kwa Mungu kuyavika majani ya kondeni. Yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni. Je, atazidi kuwavika enye wa imani haba? Linda imani yako ewe Kristo, uzima utapata. Basi ikiwa Mungu kuyavika majani ya kondeni, yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni. Je, atazidi kuwavika enye wa imani haba? Linda imani yako ewe Kristo, uzima utapata. Imani ya watume Mungu tujazie, tuwe na subira mioyoni mwetu tukutumikie. Imani ya watume Mungu tujazie, tuwe na subira mioyoni mwetu tukutumikie. Nipo Yesu akajibu kasema, we mama nisikie. Imani yako ni kubwa iwe utakavyo. Nipo kaponya binti yake kapata tumaini. Yesu rafiki na anakujali, Yesu mponyaji. Nipo Yesu akajibu kasema, we mama nisikie. Imani yako ni kubwa iwe utakavyo. Nipo kaponya binti yake kapata tumaini. Yesu rafiki na anakujali, Yesu mponyaji. Imani ya watume Mungu tujazie, tuwe na subira mioyoni mwetu tukutumikie. Imani ya watume Mungu tujazie, tuwe na subira mioyoni mwetu tukutumikie. Imani ya watume Mungu tujazie, tuwe na subira mioyoni mwetu tukutumikie. Imani ya watume Mungu tujazie, tuwe na subira mioyoni mwetu tukutumikie.